Iwe ni mizimu ya baba yangu, iwe ni mizimu ya ukoo, iwe ni mizimu ya wenyeji wa mji inanizuia nisifanikiwe, leo naiondoa, leo ninaiondoa, leo naiondoa kwa damu ya Yesu. Mwezi wa 7 naondoa kila mizimu na laana mbele yangu kwa jina la Yesu. Naondoa kile kilichosimama mbele yangu mwezi wa 8, kama ni mauti amesimama mbele yangu, namuondoa moyo wangu. Kila mmoja aliyenikosea, kila mmoja aliyenikwaza, navuka mwaka 2026 nikiwa sina mtu yoyote ndani ya moyo wangu. Kwa jina lako Yesu Kristo, Mungu naomba unisaidie. Mungu naomba niwezeshe kwa jina la Yesu Kristo. Kama yuko mtu ndani ya moyo wangu ambaye bado nimemshikilia, sijamwachilia, nisaidie Mungu niweze kumwachilia. Kwa jina lako ninaomba msaada. Kwa jina lako ninaomba Roho wako wa neema. Kwa jina lako aniwezeshe. Kwa jina lako anitie nguvu. Mungu, nahitaji nguvu kutoka kwako. Yesu, nahitaji nguvu kutoka kwako. Nguvu kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo. Baba, unamhitaji Mungu akupe nguvu ya kushinda. Mama, unamhitaji Mungu akupe nguvu za kushinda. Katika jina la Yesu Kristo, Mungu akutumie malaika wake akupe nguvu za kushinda. Mungu amtume malaika wake akupe nguvu za kusonga mbele. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu akupe nguvu, na kwa kumtuma malaika zake. Mungu, yani wanajua Mungu ndio kila kitu katika maisha yao. Nahitaji kuona watu wanasema kwa nguvu. Amina. Nahitaji kuona watu wanasema kwa kujiamini. Amen. Haleluya. Haleluya. Yani usiseme kinyonge. Tuliingia mwaka 2026, hatujaingia kinyonge. Na hatutaingia kumiliki mwaka kwa unyonge. Bwana asifiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Kwa tunapotamka neno lote lazima tutamke kwa mamlaka. Kutamka kwa mamlaka, yani kuna nguvu kubwa. Ndio maana wakamuuliza Bwana Yesu, hawezekanaje yule mtu, mbona anasema kwa mamlaka? Hii mamlaka amempata wapi? Tunaposema neno la Mungu, sema kwa mamlaka. Amen. Unapokemea mapepo, sema kwa mamlaka. Amen. Kwa sababu umepewa mamlaka na Mungu. Mamlaka yako hiyo sio ya kibinadamu. Naondoa ugonjwa ndani yangu. Naondoa ugonjwa ndani yangu. Hapana. Naondoa kile ugonjwa ndani yangu. Na uondoa kwa jina la Yesu, na uondoa. Mtu mwenye mamlaka anasema kwa mamlaka. Sawa. Lakini kwako kuna msamaha. Lakini kwako kuna msamaha. Lakini kwako kuna msamaha. Lakini kwako kuna msamaha. Lakini kwako
kuna msamaha, ili wewe uogopwe. Lakini kwako kuna msamaha, lakini kwako kuna msamaha, ili uogopwe. Sema asante kwa kunisamehe, asante kwa kunisamehe, kwa sababu kwako kuna msamaha. Na unaposema maneno haya, amini kwamba umesamehewa, wala adui asikuhukumu kwa neno lolote. Ana shetani, yeye ni mzomezi, anaweza kawa na kukumbusha makosa yako ya nyuma. Kwa Mungu wetu kuna msamaha, na kwa sababu kwake kuna msamaha. Haleluya! Umesamehewa dhambi zako, umesamehewa dhambi zako. Haya, tuseme wote, kwa kuwa kwako kuna msamaha, ili wewe uogopwe, ili wewe uogopwe. Sema asante Mungu kwa kunisamehe, asante Mungu kwa kunitakasa, asante kwa kunisamehe. Dhambi zangu hazitakumbukwa, dhambi ya baba yangu haitanifuatilia, maana umenisamehe. Laana ya mauti haitanifuatilia, maana umenisamehe. Katika jina la Yesu, wala sitateswa kwa sababu ya dhambi, maana umenisamehe. Wala laana haitanifuatilia, laana ya ukoo haitanifuatilia, maana umenisamehe, maana umenitakasa kwa jina la Yesu, ili uogopwe, ili uogopwe kwa jina la Yesu. Watu wamwogope Mungu wangu, watu wamwogope Mungu wangu, maana ningali naishi, dhambi zangu zimesamehewa. Watu wamwogope Mungu wangu, watu wamwogope Mungu wangu, maana ningali naishi, maana dhambi zangu zimesamehewa. Pigie Bwana Yesu makofi, pigie Bwana Yesu makofi. Unajua yuko mtu mmoja anasema, wewe muogope Mungu, muogope Mungu. Mnaelewa? Hapa anasema ili uogopwe. Unajua kuna watu wanaweza wakashikwa na hofu kwa sababu wewe unaishi. Mpaka daktari anashangaa, huyu mama umewezaje kuishi? Umewezaje kufika hapa? Wanamuogopa Mungu wako. Wanakuuliza mali na sari wapi? Wanakuuliza nini siri ya ushindi wako? Iko wapi siri yako? Tueleze. Watamuogopa Mungu wako. Haleluya, haleluya. Mungu akisamehe alafu anakuponya na magonjwa. Akusamehe dhambi zako, akuponya na magonjwa yako. Haleluya. Hebu tumpe Bwana Yesu makofi anayesamehe dhambi. Tumpe Bwana Yesu makofi aliyetusamehe. Mwambie jirani yako, Mungu amesamehe dhambi zangu. Mungu amenisamehe dhambi zangu. Mungu amesamehe dhambi zangu. Ndio maana naishi. Anasema nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja. Sema nimemngoja Bwana, nimemngoja Bwana, nimemngoja Bwana, nimemngoja Bwana. Mwambie jirani yako nimemngoja Bwana. Mwambie nimemngoja Bwana, nimemngoja Bwana. Usitaki habari zangu, mimi nimemngoja Bwana. Bwana ataniponya, Bwana atanibariki. Nimemngoja Bwana. Usinione niko peke yangu,
Nimemngoja Bwana. Bwana atafanya. Alifanya jana na leo atafanya. Alifanya mwaka jana na mwaka huu atafanya. Nimemngoja Bwana. Haleluya! Makofi na vigelegele. Anasema na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Naam, walinzi waingojao asubuhi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili. Israeli, umtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Tarajie Bwana. Kwake kuna fadhili. Amen. Atakufadhili. Amina. Usifadhaike wala usikatishe tamaa wala usione hofu. Amen. Mtu anaulizwa, unasubiri nini hapa? Kuna kitu, kuna mtu namngoja. Kuna mtu namsubiri. Kwa hiyo hawi na wasiwasi. Anajua yule anamsubiri atatokea. Sisi tumemngoja Bwana. Amen. Sisi hatuna haraka, tumemngoja Bwana. Amen. Bwana yupo Mwokozi wetu mwingi wa fadhili. Na watamwogopa Mungu wetu maana watamuona. Amina. Watamwogopa Mungu wako maana watamuona. Wakati mwingine walikushawishi utumie njia ambazo hazifai. Walikushawishi uende kwa mganga, walikushawishi utumie njia ambazo si za kiroho, si za kimungu. Walikushawishi na tukasema hapana, mimi nimemngoja Bwana. Amen. Mimi nimemngoja Bwana. Amen. Wasema utakufa, anasema sitakufa. Mimi sitakufa. Hafi mtu hapa. Amen. Hapana, wengi wamekufa, na fulani amekufa, na fulani amekufa. Wasema hapana, sitakufa. Amen. Mimi nimemngoja Bwana. Amen. Labda wao hawakuwa na Bwana, ila mimi kwangu maisha yangu ni Bwana. Niko hivi nilivyo kwa ajili ya Bwana. Anasifiwe sana. Amen. Anasifiwe sana. Amen. Anasema naam, kuliko walinzi waingojavyo asubuhi. Naam, walinzi waingojao asubuhi. Israeli, mtarajie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atatukomboa Israeli na maovu yake yote. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Asubuhi yako inakuja. Amen. Asubuhi yako inakuja. Amen. Kama mlinzi usiku wa manane amekesha, anaposikia jogoo wanawika anaanza kufurahi kwa sababu anajua asubuhi yake inakuja. Kwa hiyo anakuwa na matarajio makubwa. Inazo habari njema. Katika siku ya 50 ya kinabii, nasema asubuhi yako inakuja. Na asubuhi yako ni leo. Leo ndio asubuhi yako. Hii ndio saa ya kuamka. Hii ndio saa ya matumaini. Leo ndio siku ya kinabii ya siku 50. Leo ndio asubuhi yako. Yaani chochote kile ambacho Mungu anasema kiseme, ukipatie kwa ajili yako. Maana tu ni heshima kubwa. Hata kama sina kitu vizuri, lakini Mungu ameniheshimisha. Kwa sababu kuna watu wanaweza kununua viatu, lakini hawana miguu ya kutembelea na viatu. Bwana amewapa heshima kubwa. Unaipima heshima ya Mungu wako na gari na fedha. Kwa meti kwa hii sababu nina fedha basi ndio mtapata heshima. Wewe amna. Kwa sababu nimeambia hata ile kusimama hapa, kwa nini sianguke? Hivi nimesimama, kwa nini sianguke? Kama unataka uone lala usingizi alafu simama, unakuta unaanguka. Au kama unataka uamini maiti
ambayo imekufa isimamishe, inaanguka. Kwa nini umshukuru Mungu aliyekupa heshima? Ndio maana niwaonye tena kama Simeoni alivyoonya vijana, itunzeni heshima yenu. Msiende kulala ovyo na wanawake, mnashusha hadhi na heshima yenu. Msiende kulala ovyo na wanaume, mnashusha hadhi ya heshima yenu. Sikiliza, kwa sababu wewe unajifunua ovyo, unaweza ukapoteza heshima yako. Kuna watu wengine mpaka wanaondoka katika maisha haya, Mungu atawastiri kwa heshima zao. Mpaka wanakufa wanajitambua, wanajifunika, wameoga vizuri, wanajilaza kitandani, wanaondoka moja kwa moja. Mungu anawaheshimu. Wewe binti tu Mungu amekupa heshima. Baada ya watu wengine kukuhudumia kwa sababu huna uwezo, Mungu mwenyewe anakuhudumia, anakustiri. Wewe unavaa nusu nini? Nusu uchi, unatembea barabarani, wakati Mungu amekupa heshima na kustiri. Wewe unaondoa ile heshima ya Mungu. Msifanye hivyo. Mheshimu Mungu aliyewaheshimisha. Kwa ajili yako mwenyewe, kwa ajili ya watoto wako na mali popote. Vaa nguo za heshima kwa sababu Mungu amekuheshimisha. Ama siku moja unaweza ukajikuta umeunguliwa. Alafu mtu mwingine anaamuka anasema, nani amenihudumia? Ndio wewe anajisikia vibaya. Walikuwa ulianguka, ulijichafua. Wewe Mungu amekuheshimu. Ungemlipa nini? Sikiliza, hiyo ndio sababu unaweza ukaja na sadaka. Mungu, natoa sadaka kwa sababu ishi baya na mliko. Tangu nimezaliwa sijawahi kuanguka. Kila yale mapepo ya kuangusha yanapotaka kuja, unawatuma malaika zao ndio wanaonilinda. Natoa sadaka. Waulize wale ambao wanakwenda hospitalini kwa ajili ya kupata huduma hospitali kila wiki, kusafisha figo au kufanya mazoezi baada ya kupoza, ni hela ngapi? Afu wewe kwa Mungu amekutibu bila kulipa chochote, afu naambiwa ushukuru, wanasema amesiwezi kushukuru. Mmenielewa? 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 Tunaweza tukamshukuru Mungu. Tunaweza. Sasa sikiliza, mimi nina vitu vingi vya kumshukuru Mungu. Namwambia mama askofu, sitafanyaje? Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili ya miguu yako. Miguu tu. Nimuulize mama askofu, wewe ulinipendea nini? Anasema kwanza nilipenda jinsi yako unavyotembea. Mwisoni yeye atasema, eti vile ninavyotembea sivuti miguu na miguu. Lazima nitoe sadaka ya shukrani kwa sababu ya miguu yangu kutembea vizuri. Ndio asubuhi ile mtu mmoja akawa anasema, askofu, kuna watu wanateseka kwa sababu ya vitambi. Si nimeambia asubuhi? Asubuhi kuna vitambi. Mshukuru sana Mungu. Sasa kweli nasema wanateseka. Sasa kuna mtu mmoja ameambiwa kwamba ili kupunguza kitambi ule sana kabeji, eti inafanya kazi. Kwa ikifika jioni kula kabeji kwa wingi, kitambi kinashuka. Eti kabeji inafunza nini? Ndio alikuwa anajadili watu fulani kwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe naweza nikatoa sadaka. Mungu asante kwa kuwa sina kitambi. Thank you, Jesus.